Ikiwa ni Oktoba 16 ya mwaka 2025, ni langu tumaini ya kwamba haujambo na unaendelea barabara katika hali. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa uzima na afya njema ambayo anatupatia. La kwangu jina ni Isaac Muhandi. Ninakukaribisha tena katika juma la msisitizo wa afya pamoja na usomaji wa roho ya unabii. Katika siku ya leo tutapata bahati ya kujifunza somo linalohusiana na makapi mlo katika lishe ya binadamu. Makapi mlo ni dietary fibers, na leo tutajifunza nini maana yake na vyanzo vya chakula hiki, lakini pia faida zake. Baada ya faida tutajifunza hasara ambazo unaweza kuzipata kutokana na kutokula, ama pia hasara ambazo unaweza kupata kutokana na kuzidisha makapi mlo ama fiber dietary. Na mfano mzuri wa makapi mlo ni zile nyuzi zinazopatikana kwenye nafaka kamili, mfano mahindi. Kuna wengine huwa wanapendelea ili kusudi watumie unga, basi huwa wanakoboa. Sasa yale magamba au mabaki yanayokobolewa na kutolewa kwenye mahindi yale ndo mfano mzuri wa makapi mlo, na makapi mlo yanapatikana kwenye vyakula vingi sana. Pasi na kupoteza wakati, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa tunaendelea vyema. Niwakaribisheni katika ombi na tujifunze. Mungu mwema, mtakatifu, muumba mbingu na nchi, asante kwa kuwa ni mwingi wa rehema ndani ya maisha yetu. Tunaona mkono wako na unaendelea kutufunza na kutupatia hekima na ufahamu. Basi tuongoze hata katika siku ya leo tupate ufahamu na tuweze kujifunza. Tunatumai utakuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo hata tamati. Ndilo ombi letu, ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu aliweza kutufahamisha katika kile kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 29 hadi ule mstari wa 30. Alisema, Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu alitoa maelekezo haya akiwa na maana sana, kwa sababu sisi wanadamu sote tumeumbwa kwa uweza wake. Anafahamu mifumo yetu ya miili na anajua namna ya kuiendesha. Hivyo kutoa kwake maagizo kuliashiria kwamba anahitaji tuwe bora zaidi na tuendelee kuishi tukiwa na amani zaidi. Ukiachana na vyakula vyote ambavyo tumeshavitazama, vyakula vikuu kama wanga, protein pamoja na mafuta, lakini pia vyakula vile vidogo ambavyo tulivitazama kama madini, vitamini na kadhalika. Leo tunakuja kujifunza kuhusiana na makapi mlo ama dietary fiber. Je, makapi mlo ni nini? Makapi mlo ama dietary fiber ni sehemu ya chakula ambayo haiwezi kumeng'enywa na mfumo wa chakula. Yaani yenyewe ikiingia ndani ya mfumo wa chakula haiwezi kuyeyuka kama vyakula vingine vinavyofanyiwa. Ingawa haiwezi kuyeyuka, lakini inaweza kuchakatwa kwenye koloni, ama namaanisha kwenye utumbo mkubwa. Na vijidudu vile vilivyomo humo ndani ya mfumo wa chakula, basi huwa vinafanya kazi yake vizuri sana kutokana na makapi haya, na kupitia mfumo ama kupitia mchakato ule tunaita fermentation. Na makapi mlo yamegawanyika katika makundi manne. Kuna makundi manne. Kundi la kwanza linaitwa cellulose, kundi la pili linaitwa hemicellulose, na kundi la tatu linaitwa lignin, na pia kundi la nne linaitwa pectin. Makundi haya yanapatikana kwenye vyakula visivyokobolewa kama vile nafaka, unga wa dona mfano mzuri, lakini pia kuna mboga za mizizi, mfano kuna hayo mihogo, kuna viazi na kadhalika. Lakini ukiachana na hivyo kuna karanga na matunda mfano kama vile tufaha ama apple. Basi
Kwa vyakula kama hivyo utapata makapimlo kwa wingi. Na imekuwa ikijulikana tu kwa muda mrefu kuwa na athari chanya kwenye utumbo. Yaani unapotumia makapimlo kuna athari chanya. Naposema athari chanya ninamaanisha faida kubwa. Na labda tu kwa sababu ya uwezo wake wa kushikilia maji katika umbo la jeli. Na ninaposemea kwamba uwezo wa kushikilia maji katika umbo la jeli, ninamaanisha kwamba haya makapimlo yakishaingia ndani ya utumbo mpana, basi yana uwezo wa kuungana ama kutengeneza unga mzito kwenye ule utumbo mpana. Na ule unga mzito ukishatengenezwa, basi unakuwa na uwezo ama inawezesha ule mchakato wa kinyesi kutolewa kwa haraka zaidi. Na makapimlo huchukua jukumu kubwa katika kuzuia kufunga kupata choo au kupata choo ngumu, tunaita constipation. Halikadhalika pia itakusaidia kuondoa ugonjwa wa vifuko kwenye utumbo mpana. Na kwa kitaalamu ugonjwa huu hujulikana kama vile diverticulosis. Ukiachana na vile pia ugonjwa wa matumbo ya hasira, tunaita irritable bowel syndrome, hautakuwa kikisumbua. Halikadhalika pia kidole tumbo ama appendix kwa lugha ya kitaalamu pia huwa inaondolewa unapotumia vyakula vyenye vyanzo vizuri vya makapimlo. Na kukumbusha kwa wale pia wenye ugonjwa wa kisukari aina ya pili, diabetes type 2, na saratani ya utumbo mpana ama saratani ya colon cancer inaitwa, kuna faida sana unapotumia chakula chenye makapimlo, kwa sababu huzuia shida kama hizi. Kwa sasa milo mingi ya nchi za magharibi ukitazama imekosa sana makapimlo, kwa sababu vyakula vyao vingi vinakuwa vimekoborewa. Mfano kama ni ngano iliyokoborewa, kama ni mahindi basi wanatumia unga wa sembe na mambo mengineyo mengi. Kwa namna hiyo makapimlo yanakuwa yamepungua. Na hii ni kutokana na Medical Dictionary ya 2012 imetuelezea mambo kama hayo. Na hivyo sasa nije ni kufahamisha kuhusiana na makapimlo huainishwa kama mumunyufu au yasiyo mumunyika. Ninamaanisha kuna aina mbili za makapimlo. Aina ya kwanza inaitwa mumunyifu ama soluble, yani yale makapimlo ambayo yakiingia ndani ya mfumo ule wa chakula basi yana uwezo wa kuyeyuka katika maji. Aina ya pili ni yale makapimlo yasiyoweza kuyeyuka katika maji, tunaita insoluble dietary fiber. Na istihali hizi sasa hurejelea umumunyifu katika maji na si mafuta. Na hakuna aina inayotambulika ya nyuzi mumunyifu kwenye mafuta katika sayansi ya lishe. Na sasa nije nikufafanulie kwa kina kuhusiana na aina hizi za makapimlo. Tukianza na aina ya kwanza, makapimlo mumunyifu ama soluble. Makapimlo mumunyifu ni aina ya makapimlo ambayo huwa ina uwezo wa kuyeyuka na kutengeneza dutu inayofanana na jeli. Nilisema inatengeneza kitu ambacho kinakuwa kama unga mzito kwenye koloni ama kwenye utumbo mpana. Hayo ndo makapimlo mumunyifu. Na yakishatengenezwa basi inasaidia kupunguza lehemu ya damu na kudhibiti sukari ya damu. Na yanapatikana kwa wingi sana. Haya makapimlo aina ya kwanza soluble yanapatikana kwa wingi katika shairi, lakini pia yanapatikana kwenye maharage, yanapatikana kwenye dengu, lakini pia yanapatikana kwenye matunda kama vile tufaha na machungwa, pia na mbegu za kitani. Na kazi yake pia nyingine ukiachana na hivyo, hupunguza mwendo wa usagaji wa chakula, na hivyo inakusaidia kudhibiti viwango vya sukari. Ndio maana tukasema sukari inakuwa haipandi kama ambavyo ungetumia chakula kile kilichokobolewa. Na husaidia kupunguza kiwango cha cholesterol ama LDL, nimeshasema, ambayo ni mafuta mabaya. Na faida tu, kazi nyingine ya tatu ni huliwa na bakteria wazuri kwenye utumbo. Tunaita kwenye ile process ama mchakato wa fermentation, na kutoa vitu vizuri kwenye afya. Sasa
tupate vyakula vipi ambavyo vitakuwa na utajiri wa soluble dietary fiber ama makapimlo yanayoyeyuka kwenye maji. Vyakula kama shayiri nimeshasema, na bali, maharage, dengu na kunde. Lakini kama ni matunda ni tufaa pamoja na machungwa, mapera pia. Kwenye mboga kama vile karoti na mboga zinginezo ni nzuri sana. Aina ya pili ya makapimlo ni makapimlo yasiyomumunyika ama insoluble dietary fiber. Haya ni makapimlo ambayo hayana uwezo wa kuyeyuka kwenye maji yakiwa ndani ya utumbo mpana. Hivyo sasa yenyewe huongeza ukubwa wa kinyesi na kuzuia kufunga kwa choo kwa sababu hayayeyuki, na yanapatikana katika nafaka zisizokobolewa kama vile ni mahindi na kadhalika. Lakini pia yanapatikana kwenye karanga na mbegu zingine ama nuts and seeds. Kama ni mboga za majani basi kwenye mchicha na kale zinapatikana kwa uzuri zaidi. Kama matunda mengineyo basi inapatikana kwenye magamba ya apple ama tufaha, na kazi yake hufanya kazi ya kuongeza ujazo na uzito wa kinyesi. Hivyo husaidia kinyesi kusogea haraka kwenye utumbo na kuwa haupatwi na ile shida ya kukosa choo. Maana tunatarajia kama unakula basi pia choo upate kwa urahisi. Halikadhalika faida nyingine husaidia kuzuia chungu ama tunaita constipation, ile hali ya kuwa na choo kigumu, na magonjwa mengineyo anuai ya utumbo kama vile bawasili ama kwa lugha ya kitaalamu tunaita hemorrhoids. Magonjwa haya pia yanazuiliwa na makapimlo. Sifa zinginezo za makapimlo ni kama vile makapimlo yanayochachuka ambayo yanaweza kuvunjwa na bakteria, nimeshayasema. Na makapimlo mengine ni makapimlo mnato ama utomvu ambayo yenyewe hunenepa kwenye maji, mara nyingi huingiliana na mumunyifu. Na baada ya hapo sasa nije nikutajie faida kwa ujumla sasa za makapimlo. Faida ya kwanza, huzuia kukosa haja kubwa. Makapimlo yanaweza kufyonza maji mara 10 hadi 15 ya uzito wake kwa kuvuta maji kwenye utumbo, na hii sasa huongeza mwendo wa matumbo na kuzuia kukosa choo kikubwa, pamoja na kupunguza hatari ya bawasiri, saratani ya utumbo mpana na ugonjwa wa vifuko vidogo kwenye ukuta wa tumbo mpana, ambapo nilisema magonjwa yale yanaitwa diverticulosis. Na faida ya pili ni huondoa sumu na bakteria. Makapimlo pia hufyonza misombo ya sumu inayozalishwa na bakteria wa utumbo na kusaidia uondoaji wa sumu hizo kwa urahisi. Faida ya tatu ni hupunguza saratani ya utumbo. Nilisema colon cancer ama rectum cancer huzuiliwa. Na kwa walaji wa vyakula vya asilia ya mimea, jambo hili halitokei sana ukilinganishwa na wale wanaotumia makapimlo ambao hawatumii makapimlo, hivyo wanaotumia vyakula ambavyo vimekobolewa. Faida nyingineyo ni makapimlo huboresha ustahimilivu wa mwili kwa sukari. Hali hii ina matokeo ya kupungua kwa kiwango cha ufyonzwaji wa sukari kutoka kwenye utumbo. Na faida ya tano ni makapimlo hupunguza kiwango cha lehemu kwenye damu, yani kiwango cha mafuta yale mabaya kwenye damu, na hivyo kukufanya uepukane na magonjwa kama vile magonjwa ya moyo, lakini pia magonjwa ya shinikizo la juu ama la chini la damu. Nije sasa kwenye madhara mabaya ya makapimlo. Je, kuna madhara yapi? Baadhi ya mitindo ya chakula tunaita food fads ilifikia kiwango cha kutumia kiasi kikubwa cha makapimlo ili kupata faida zote za makapimlo, na jambo hili lilisababisha matatizo kadhaa, na matatizo hayo kwa ujumla hujitokeza zaidi kwa watu wanaotumia kiasi kikubwa sana cha makapimlo au kilinganisha na kiwango kinachotakiwa. Hata kama kuwa kitu hiki kina faida, lakini kina hasara pia endapo kinatumika pasipo mpangilio ama kinatumika kwa wingi zaidi.
hasara ya kwanza ni umeng'enyaji wa chakula na ufyonzwaji wa protini huathiriwa vibaya sana, na hivyo sasa ujengwaji wa mwili wako utaathirika. Faida zote zile za protini zitakuwa zinakuwa na haziufikiri mwili kwa asilimia yote 100. Vile vile hasara ya pili ni ufyonzwaji wa madini kwenye mwili kutokea kwenye utumbo huo mpana, na madini kama vile calcium, potassium na magnesium hupungua kwa sababu yanakuwa yanafyonzwa. Hasara nyingine ni kwamba bakteria wa utumbo huchachusha baadhi ya makapimlo na kusababisha gesi tumboni, wale wanaopatwa na shida ya gesi ndani ya tumbo. Na ndio maana ukitumia maharage, basi yale magamba ya maharage wakati mwingine huwa yanasababisha gesi. Kwa sababu gani? Wale bakteria wanapofanya ule mchakato wa fermentation ndani ya mwili husababisha huo usumbufu kujitokeza. Na hivyo sasa kunywa maji mengi pamoja na makapimlo kunapendekezwa ili kupunguza athari mbaya hiyo ya kujaa kwa gesi ndani ya tumbo. Sasa tuje tuangalie vyanzo vya makapimlo. Vyanzo ni matunda, mboga za majani, mboga kama vile kunde, nafaka zisizokobolewa, lakini kama ni wanga basi ni mchele wa kahawia, tunaita brown rice, na vyanzo vingine vingi vina faida sana. Kwa ujumla, wale walaji wa vyakula vya asilia ya mimea hutumia makapimlo zaidi kuliko wale ambao hawatumii vyakula vya asilia ya mimea ama walaji wa vyakula vilivyokobolewa. Na ulaji wa wastani kwa kila siku ni gram 30 ya makapimlo unapendekezwa, ambao ni sawa na kuzingatia mapendekezo ya vipimo vya ulaji vilivyotumika katika makundi ya vyakula vyote vya asilia ya mimea. Na sasa tuhitimishe kwa namna hii hapa kwamba makapimlo ama nyuzi zile ni sehemu ya lishe bora sana ndani ya miili yetu na ndani ya damu yetu ambayo inazunguka katika viungo mbalimbali vya mwili, na zinapaswa kuliwa kwa kiasi cha kutosha tu kutokana na vile vyanzo vyake, kama ni matunda, mboga kama vile kunde, karanga na nafaka kamili. Na kwa sababu nyuzi lishe hizi ambazo zinapatikana kwenye makapimlo zinakuwa na faida nyingi, lakini nakupatia tahadhari kwa sababu zenyewe zile nyuzi lishe si chanzo cha nishati. Nyuzi lishe hizi hazitoi wanga mwingi, lakini zina faida kubwa kwa afya ya miili yetu. Na kitu cha pili ni kuwa zinaimarisha mmeng'enyo wa chakula, hivyo husaidia kuendesha haraka na kwa usahihi mchakato wa umeng'enyaji wa chakula na kuzuia kufunga kwa choo. Na ndio maana wale wanaopenda kutumia vyakula kama vile maandazi ama vitafunwa kama vile mikate ambayo imetengenezwa unga uliokobolewa, basi vyakula hivi huwa vina upungufu wa vitu hivi kama ambavyo tunaviita makapimlo. Na upungufu wa vitu hivi sasa huwa inasababisha ukose hali ya kufanyeje ya choo. I mean unapatwa na hali ya choo kufunga ama choo kuwa kigumu, kwa sababu makapimlo hayapo ndani ya mwili ambayo yangeweza kufyonza maji na kufanya uzito wa kinyesi na kinyesi kuweza kusafiri kwa urahisi. Na kingine, nyuzi lishe hizi zinaimarisha mmeng'enyo wa chakula na husaidia kuendesha haraka na kwa usahihi mchakato wa kumeng'enya chakula na kuzuia kufunga kwa choo. 3, zinadhibiti sukari na lehemu. Nyuzi lishe hizi ambazo ni zile soluble mumunyifu hupunguza kiwango cha sukari kwenye damu na lehemu, hivyo husaidia afya ya moyo. Kwa wale watu ambao wanapatwa na shida ya afya ya moyo, basi inashauriwa pia watumie vyakula vyenye lishe yenye makapimlo. Na kwa wale wasiokuwa na hii shida, basi inashauriwa na ni vyema, ni busara zaidi kutumia ili kusudi kujikinga, maana wanasema kinga ni bora zaidi kuliko tiba. Faida nyingineyo ni kwamba husaidia kudhibiti uzito. Nyuzi lishe hizi hufanya mtu ajisikie ameshiba kwa muda mrefu, hivyo kupunguza kula kupita kiasi.
Na 5, zina faida kwa afya ya tumbo. Zinasaidia kuzuia matatizo ya utumbo kama vile bawasiri, hemorrhoids, kufunga kwa choo ama constipation. Inasaidia kuzuia saratani ya utumbo ama colon cancer na kuimarisha bakteria rafiki. Bakteria rafiki tunaita microflora na kwa afya anuai zinginezo ndani ya mwili wako. Na kuanzia mwanzo hata sasa tumefikia tamati, ni langu tumaini kwamba tutakuwa umejifunza kwa uzuri zaidi, na ni msisitizo tu wa kuwa inapaswa utumie vyakula ambavyo havijakobolewa, halikadhalika pia kutumia matunda ambayo yanashauriwa na kwa kiwango kinachoshauriwa, ili kusudi kufanya mwili wako kuwa katika hali rafiki. Na sasa nikukaribishe tu kwenye ombi la siku ya leo. Na maombi ya siku ya leo, tutamuomba Mungu atupatie nguvu za kushinda vishawishi dhidi ya chakula. Yaani maombi ya nguvu dhidi ya vishawishi, na vishawishi hivyo vya chakula. Basi niwasihi tuombe. Baba, asante kwa neema hii na mafunzo haya. Tunaomba utusaidie kushinda vishawishi vya vyakula visivyo na faida ndani ya miili yetu, na utuelekeze katika vyakula vinavyotia afya na uhai, na hivyo hali yetu kuzidi kuimarika zaidi. Asante kwa kuwa umetuongoza, asante kwa kuwa umetubariki, na asante kwa kuwa utatutimizia kwa kadri ya mapenzi yako. Tukiomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwenyezi Mungu awabariki.